niwashukuru wale ambao leo wameona ni vizuri watumie muda huu, wapoteze gharama zao na vitu vingine kwa ajili ya kuja kuhudhuria katika maadhimisho yetu haya. Hapa kila mtu ameacha majukumu yake kwa ajili ya mapenzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini mapenzi ya jumuiya ya wazazi, na kwa kweli umeona walio wengi wamependeza. Sare hizi za chama, sare hizi za jumuiya na maadhimisho haya, hakuna aliyepewa bure. Wote wametumia fedha zao kuhakikisha wanafanikisha jambo hili. Lakini jambo la nne, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mheshimiwa Mneki na mgeni rasmi, tunao viongozi wengi ambao leo tungewaomba wewe wageni rasmi katika maadhimisho yetu haya. Lakini baada ya kupitia majina, vyeo vyao na nafasi zao na uwezo wao, tuliona wewe unatufaa kwa siku hii ya leo. Lakini nakupongeza sana kwa jinsi ambavyo tangu Mungu amekupa neema hii ya kuwa kiongozi katika nafasi hiyo ulionayo, nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wana CCM wa mkoa wa Tabora hatujajuta kwamba kwa nini tumekupa wewe ama kwa nini tumekuchagua wewe. Waswahili wanasema meli siku zote inatengenezwa nchi kavu. Lakini majaribio ya meli inajaribiwa ikiwa baharini. Tumekuchagua, hatukujua kama kesho na kesho kutwa angeweza kutokea haya ambayo mkoa wetu wa Tabora yametokea kwa kumpoteza baba yetu mzee wa Kasuri. Na katika mikoa yote ya Tanzania, kwa wanasiasa wanajua na wanakumbuka, mkoa wa Tabora ni mkoa mgumu sana kuongoza kisiasa, kwa sababu una watu wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kisiasa, lakini ni mkoa wa kihistoria. Hata wale wanaohamia hapa kina Hadija, unajikuta wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kisiasa. Ni kwa sababu historia ya mkoa wa Tabora inajulikana katika taifa hili la Tanzania. Tumempoteza mzee wetu mzee wa Kasuri, zile siku chache watu walisema sijui nani anaweza kutusaidia katika kupusha jambo hili. Wengine walifika mbali sana wakasema ikiwezekana nafasi hii isijazwe, tuache wazi tuone nani anaweza. Lakini kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama chetu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa taifa kutoka mkoa huo, kama litatokea kama hili lililotokea, huyo ndiye anakuwa kaimu mwenyekiti ama kaimu wa nafasi hiyo. Kwa tangu tumempoteza baba yetu, umesimama imara kaka yangu. Sijaona kama kuna shida. Tena inawezekana hata wale waliokuwa wanatusumbua kisiasa katika mkoa wetu wa Tabora wametulia, hawajaletana, hawajatunishana misuri. CCM oye! Hii ni namna gani wanavyokuheshimu, tunavyokuheshimu, unavyoweza kuitumikia nafasi yako hiyo, nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu. Baada ya maadhimisho haya ya kimkoa, kuanzia tarehe 14 tutakuwa na safari ya kwenda kwenye maadhimisho, kilele cha maadhimisho ya kitaifa kule mkoani Katavi. Mwanzo ratiba ya kitaifa ilikuwa tuadhimishe Mwanza, lakini Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, akasema maadhimisho yote sasa yafanyike mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tarehe hizo tulizozitaja tunaelekea Katavi. Tunaomba, kwa sababu mama amesisitiza na nyie ndio wajumbe wa halmashauri kuu, ikikupendeza ukaona nafasi, tunaomba tufuatane wote kwenye kilele hicho cha maadhimisho pale mkoani Katavi. Iko kamati ya maandalizi, lakini uko ujumbe wa kila wilaya namna gani watafika kwenye maadhimisho yetu hayo. Kwa hiyo taratibu zinaendelea, na niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, twende wote. Sisi sote ni wazazi, uwe UWT, uwe vijana, sisi ni wazazi, tuungane twende kwenye maadhimisho hayo na kilele chetu cha kitaifa. Niwashukuru sana jumuiya kwa kutuita. Kama alivyosema mwenyekiti wa wazazi, mgeweza tu mkamwita mtu yoyote akaja hapa akawa mgeni rasmi, lakini mmetambua sisi viongozi wenu wa chama mkoa tupo pamoja, kwamba tumebanana. Siku ya kesho tulikuwa tumeishwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama kuhudhuria sherehe za uhuru. Baada ya jambo hili nikamwomba katibu, nenda kaniwakilishe
au kakiwakilishe chama ngazi ya mkoa wa Tabora, na mimi wache niende nikawe mgeni rasmi kwenye jumuiya yetu muhimu kabisa ya wazazi. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kabisa. Na niwashukuru kwa kiasi fulani pamoja na kudisturb huu mfumo kuhamisha maadhimisho yake. Maadhimisho yamefana. Kama nilivyotangulia kusema, yapo mambo ya kukumbushana. Wakati tunaadhimisha maadhimisho haya, ni lazima tufahamu umuhimu na kwa nini jumuiya ya wazazi. Nataka leo kwanza niwatoe unyonge, niwatoe ubaridi. Naona kama jumuiya wazazi wanajiona wako nyuma nyuma. Hapana, hii ni jumuiya muhimu sana, ni jumuiya kubwa sana na tegemeo sana kwa chama chetu. Kwanza, kwa nini miaka 69? Inaonyesha kwamba jumuiya hii ilikuwepo kabla ya uhuru, na kwamba katika jumuiya iliyoshiriki katika mapambano ya kuleta uhuru ni jumuiya wazazi. Wazazi safi. Kwa nini muwe wanyonge? Kwa nini mrudi nyuma? Lakini kuna majukumu mmepewa. Ndio maana kuna kitengo kinaitwa elimu, malezi na mazingira. Hichi ni kitengo muhimu sana kuliko kitu chochote basi bila fahamu. Kama vijana wetu wasipopata elimu bora, wasipopata malezi bora, na wakazungukwa na mazingira sio rafiki, hatuna chama, hatuna taifa. Mmepewa majukumu makubwa, ni lazima muyatambue, lakini ni lazima tushirikiane sote kuyatekeleza kwa vitendo. Twendeni tukawape watu vijana wetu elimu iliyo bora. Tusikubali kabisa serikali ya Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi anatoa elimu bure. Kuanzia chekechea, darasa la kwanza, elimu ya sekondari mpaka elimu ya juu, kwa maana ya form 5 na form 6. Ziko bure, ni juu yetu wazazi kuwasukuma vijana wetu kwenda kupata elimu hiyo, lakini na iwe elimu bora. Kijana au mtoto asiposimamiwa na wazazi kusoma, atakuwa hasomi, anakwenda shule tu. Atakwenda shule, atarudi. Sasa uwezi kujua huko alipokwenda kusoma anajifundisha elimu tuliyoitarajia, au kuna mambo mengine ameyakuta huko shule yanamshughulisha. Tuweni makini kwa kusukuma watoto waende kusoma shule, lakini tukiwa tunakuwa walezi bora. Tusimamie elimu yao na tusimamie tabia, mila na desturi za taifa letu. Yako mambo yamejitokeza hapa katikati ambayo kimsingi hayana mashiko wala hayana afya. Nyinyi wenyewe mlisikia hapa nyuma kulitokea vuguvugu kubwa sana la ushoga. Yako mataifa yako tayari kabisa kuona kwamba watu wa jinsia moja wanaoana. Sisi kwetu Tanzania hiyo ni laana, hilo ni jambo lisilokubalika. Lakini watalitekeleza vipi na litashindikana vipi kutekelezwa? Hapo ndio nguvu ya wazazi inaposhika hatamu. Kwa hiyo niombe tu jumuiya ya wazazi, kama ilivyo inachukulia kabisa uzito wa namna gani basi mzazi ana umuhimu katika jamii, tena katika ile jamii ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe wazazi. Tuweni waangalifu kwa wazazi wetu. Wenzangu waliotangulia wamesema sana, mwenyekiti wa wazazi Mulai Igunga amesema mpaka vivao, wako watu wanavaa vinguo vifupi lakini bado nyuma wanaweka mpasuo. Wako wafulana au watoto wa kiume wanavaa mikanda chini ya makalio baada ya kuivaa kiunoni, na mambo mengi ikiwemo vilevi, uasherati na mambo mengine. Haya ni majukumu ya jumuiya ya wazazi. Ndugu zangu, jumuiya ya wazazi pamoja na majukumu ya kulea, lakini ina jukumu la kutunza mazingira. Sidhani kama sote tunafahamu kwamba mazingira ni jukumu la wazazi. Mazingira haya yote
Kwa upande wa chama chetu tumewakabidhi jumuiya ya wazazi usafi, uoto wa asili. Kwa hiyo kiongozi wa jumuiya ya wazazi akija akazungumzia upandaji wa miti, hii ni kazi yake. Utunzaji wa mazingira na usafi kwa ujumla, huu ni utaratibu wao, na mambo mengi. Kwa hiyo wazazi ni jumuiya muhimu kabisa kwa chama chetu. Yapo maboresho ya daftari la wapiga kura, nadhani tunafahamu wote, si sote hapa ni viongozi, si ndio jamani? Hili daftari ni kitu muhimu sana kukipeleka chama chetu katika kushinda. Tuunge mkono daftari hilo, tujitokeze na tufate na maelekezo na taratibu zote tutakaopewa na wahusika. Lakini la pili, hili ni muhimu sana. Ni muhimu twendeni tukateue wagombea wanaokubalika katika maeneo hayo. Sisi uongozi wa mkoa wa Tabora kupitia kamati ya siasa ya mkoa ambayo ndio msimamizi mkuu wa kamati za siasa zote za wilaya katika mkoa huu, hatuna simile kwa hilo. Tutatuma wapelelezi, tutatuma watu wetu wakatuangalizie katika mtaa huu, katika kijiji hichi au kitongoji hichi, ni nani anayekubalika. Kama kuna mtu anakubalika, tukaletewa jina ambalo huyo mtu tukimpeleka au mwanachama mwenzetu tukimpeleka tunakwenda kushindwa, tutamuomba huyo mwanachama akatafute kazi nyingine ya kufanya. Sisi tutazingatia maoni ya wananchi wa eneo husika. Nitoe agizo hili kwa wenye viti wote wa wilaya, utaratibu wetu ni huo. Twendeni tukatafute wanaokubalika katika maeneo hayo, ili tuwapelekee wananchi yule mtu ambaye awanaona kwamba anafaa kuongoza katika kijiji hicho, katika kitongoji hicho au mtaa huo, badala ya sisi kuwachagulia wakati wao ndio wanaofahamiana kwa karibu kabisa. Kazi nyingine ambayo tunayo viongozi wote sasa, viongozi wa chama, wawakilishi wananchi, ni kumsemea Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Hapana jamani, anastahili kuitikiwa kwa nguvu. Mama Samia safi! Safi! Huyu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu mpendwa, kwa hakika amefanya kazi kubwa sana. Mkoa wa Tabora tunazo kata 203 rasmi, lakini na tatu ambazo sio rasmi. Kata moja Ibogero imekwisha pokea zaidi ya bilioni kwa haraka haraka alipokuwa akisema 600 na ushei. Si ndio mheshimiwa diwani ikatoa? Sasa kata 203 tayari mheshimiwa rais ameleta pesa kiasi gani? Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan naye mjua mimi. Lakini kama itoshi, hiyo ni miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Iko miradi ya kimkakati ambayo mheshimiwa rais anaitekeleza ndani ya mkoa wetu. Miradi ya kimkakati kwa mfano reli ya SGR, hayupo diwani wala mbunge anahusika na mradi huo. Huo mradi ni wa kimkakati, ni mradi wa kitaifa, unakuwa una facilitate. Anayefacilitate mradi huo ni mheshimiwa rais. Tabora tuna SGR, tuna barabara kama hizi ambazo zinafunguliwa kwenda Mbeya, lakini na nyingine kwenda Kigoma. Lakini kama itoshi, tunao mradi wa bomba la mafuta ambao na hapa umepita Igunga, lakini na Nzega ndipo hasa kiwanda cha kuboresha mabomba haya kimejengwa. Mama Samia safi! Mimi kwa majina naitwa Kimari Filipo Busagara, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga. Leo katika wilaya yetu tulipata heshima ya kipekee ambapo kulikuwa na maadhimisho ya wiki ya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo sisi
Kwa niaba ya mkoa wa Tabora, maazimisho yalifanyika katika kata yetu ya Iborogelo ambayo ni miongoni mwa kata ambayo inapatikana katika jimbo la Manonga. Katika wiki la wazazi, katika maazimisho haya kuna mambo mengi yameweza kuelezewa na viongozi ambao wanatoka na jumuiya ya wazazi, lakini mambo makubwa yaliyozungumziwa ni masuala mazima ya maadili, maadili katika jamii, hasa katika mmonyoko wa maadili unaoendelea kutokea katika nchi yetu. Lakini kikubwa zaidi ya viongozi wa wazazi wamejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba basi sisi kama vijana wanatuasa tuendane na maadili ambayo yanakubalika katika taifa letu. Kwa hiyo kitu kikubwa ndio tunachojifunza, kuhakikisha kwamba wazazi wamehimizwa kwa ukubwa zaidi kuhakikisha kwamba hawa watoto, hasa watoto wa shule, wanaendelea kuwalinda, kuhakikisha kwamba wanaendelea kukua na maadili, kwa sababu sasa hivi kuna mmonyoko mkubwa wa maadili. Watoto wa kike wanafanywa ndivyo sivyo, watoto wa kiume wanafanywa ndivyo sivyo, masuala ya ushoga. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika wiki limeenda sambamba na hii jumuiya ya wazazi imefanya kazi kubwa sana. Rai yetu sisi kwa wananchi waendelee kuiunga hii jumuiya ya wazazi, kwa sababu ndio jumuiya ambayo inapatikana katika jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ambayo inalea vijana na inalea watoto katika maadili mema.